Katika video siku ya leo nitakuonyesha feature 5 za Canva design. Feature ambazo ni interesting na zina uwezo mzuri wa kuweza kurahisishia wewe kazi pale ambapo unatumia tool hii ambayo haihitaji ujuzi wowote wa masuala ya graphic design. Unaweza kuitumia Canva design kwa ajili ya kudesign poster, flyers, brochure, logo, resume, invoice, kuedit video za YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Very simple kwa kutumia simu yako, computer au tablet with no effort kabisa, hata kama hujawahi kuwa na experience yoyote ya masuala ya graphic design. Naitwa Joel Kadaga. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini karibu tena wewe ambaye umekuwa ukiungana nami na kujifunza mambo mbalimbali katika channel hii. So katika video ya siku ya leo tutaangalia feature 5 za Canva design, feature ambazo kwa namna moja ama nyingine zimerahisishwa au zimetengenezwa katika kurahisisha zaidi kazi, na naamini zitakusurprise na kukuona na kuonyesha wewe namna gani sasa na wewe unaweza kuamua kutumia design hii au kutumia software hii ambayo ni very simple kuitumia. Link iko katika description hapo, unaweza kubonyeza hiyo link ukaenda kujifunza na kuona interface ya Canva ilivyo kama inavyoonekana hapa, na ukaona namna gani na unaweza kufanya kazi zako kwa urahisi kabisa ndani ya software hii. Lakini pia sijawasahau wale ambao hawana uelewa kabisa wa software hii ya Canva design, nimeshaandaa course ambayo inakuwezesha wewe kujifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna gani ya kutumia Canva design hata kama hujawahi kuwa na experience yoyote, na unaweza kutumia simu yako ya mkononi. Imagine simu yako, tablet au computer. So hata kama huna computer unaweza kutumia simu yako ya mkononi kutengeneza design ambazo ni dope na zinaweza zikakufanya wewe urahisishe zaidi biashara yako. Kama wewe ni mjasiriamali unatengeneza matangazo ya video pamoja na picha au poster kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni content creator unatengeneza thumbnails za YouTube, unatengeneza videos za YouTube, unatengeneza content kwa ajili ya mitandao ya kijamii, ni very simple kwa kutumia tool hii ya Canva design. So tusipoteze muda, tutaenda moja kwa moja kuanza kuangalia interface ya Canva na tuangalie feature 5 ambazo zitakuvutia na ni interesting kabisa pale ambapo unatumia Canva design. So tutaanza na feature ya kwanza. Ukifungua Canva kwa kubonyeza hiyo link ambayo nimekuwekea katika description hapo, utaona interface inaonekana kama ambavyo unaiona hapa. So kitu cha kwanza ambacho au feature ya kwanza ambayo ni interesting pale ambapo unatumia Canva design ni idadi ya template pamoja na asset mbalimbali ambazo zipo ndani ya software hii ambazo ni very simple kuzitumia, na ni ziko ambazo ni free lakini zipo ambazo pia za kulipia. So ukifungua hapo utaona hizi hapa ni kazi ambazo ni recent, ambazo zinaonekana either mimi nilishazifungua kwenye software yangu au nimeshazifanyia kazi. So template ni zipi? Ukija mkono wa kushoto hapo kwenye hii tab ya left side au side menu, ukiklik hapo utaona kuna neno template. So ukifungua hii template utaona kuna template nyingi sana ambazo zinaweza zikakuwezesha au kukurahisishia wewe kazi, either kusave zaidi time na ukakutana na template ambazo ni very professional ambazo zinaweza zikakurahisishia wewe kufanya kazi zako za design very simple. So unaweza kaona zimegawanywa katika makundi mbalimbali, kuna business, kuna social media, kuna video, kuna marketing, kuna custom print, kuna card and invitation, lakini pia kuna education. Lakini pia huko amezigawa kuna food, kuna basco. Una uhuru wewe kuchagua kitu chochote ambacho unakitaka. Kwa mfano kama kwenye business ukifungua utaona kuna presentation, kuna graph, kuna nini and all stuff, vitu kama hivyo. Lakini kwenye social media as well utaona kuna social media post kwa ajili ya Instagram, Facebook cover, TikTok na kila kitu. Video pia kuna video za Facebook, video message, mobile video na stuff zingine kama hizo. Kwa mfano unataka template kwa ajili ya social media. So ukiklik hapa kwenye social media itafunguka na kukuletea template ambazo ziko humu ambazo ni nyingi kwa kweli ambazo zinaweza kukurahisishia wewe kuweza kutengeneza. Unaona kuna zaidi ya template 400 na huko ambazo ni simple kuzitumia, ni professionals na muonekano mzuri. Hizi unaweza kuchagua template yoyote na ukaitumia katika kazi zako katika namna ambayo ni very simple. Though kuna nyingine ambazo ni pro, kwa mfano naiona hii imeandikwa pro, lakini kuna zingine ambazo ni free, kwa maana kama hujalipia Canva ambayo ni kama $12 kwa mwezi, $12.9 kwa mwezi, hautaweza kuzitumia hizi ambazo ni pro. Lakini ziko zingine ambazo ni free kama hii hapa, unaweza kuichukua animated social media au Instagram post. Unaweza kuchukua kama hizi ni free kabisa. Kama hii hapa ni free na unaona kabisa ni post ambayo ni professional na ina muonekano mzuri. Kwa hiyo inaweza kukusaidia wewe kusave time kwa kucustomize tu, kubadilisha text, kubadilisha picha, font and style boom, ukatumia post yako kwa ajili ya kufanya kazi zako. So unaweza ukaona kama post kama hii free doctor consultation ya mambo ya afya. So unaweza ukatumia hii ukabadilisha picha kwa kucustomize this template hapa. Kwa ukatumia design hii na ukatengeneza kitu ambacho ni kizuri kabisa na kwa kutumia effort ndogo sana na bila kuwa na ujuzi wowote wa masuala ya design. Can you imagine? Hapa haitaji wewe uwe na utaalamu wa masuala ya graphics, ujue principles of design na vitu vingine kama hivyo. Unachotakiwa wewe ni kuchukua template iliyopo hapa, unaifanyia editing, boom, unaposti kwenye mitandao, ujumbe unafika, unaendelea kutengeneza content zako very simple. So ziko nyingi, unaweza kaona kuna zile ambazo ni custom print kama unataka za kuprinti, canvas, unataka sticker, unataka vikombe, unataka book cover, photo book na kila kitu ambacho kiko related. So ni wewe sasa uamuzi wako kuenda kuendelea kuangalia templates zingine ambazo zinapatikana ndani ya software hii ya Canva. Very simple. Feature ya pili ambayo pia inavutia sana ndani ya Canva design inaitwa Smart Mockup. Pia hii inapatikana ukiifungua Canva ukiwa katika menu ya home, inapatikana chini hapa. Yes, hii hapa Smart Mockup. Cha kuzingatia ni kwamba hizi feature ambazo nazieleza hapa, kuna feature ambazo ni free lakini kuna feature ambazo ni pro, kwa maana zinahitaji kulipiwa. Kwa hiyo Smart Mockup ni feature ambayo inapatikana kwa wale ambao wana pro account. Kwa mfano mimi unaona nina pro account nimelipia, kwa hiyo unaweza kutumia Smart Mockup. Kwa hiyo kama hujalipia hutaweza kuitumia feature hii. So ukiklik hapa nini utakachokiona? Utaona imefunguka na utakuta kuna mockup mbalimbali ambazo tayari zimekwisha kutengenezwa na ziko very simple. Ziko very simple. Kwa hiyo unaweza kaangalia ukasema nimependa labda hii, nataka ni mockup labda YouTube channel yangu au chochote kile ambacho nataka. So baada ya kufungua unaweza kusema ni Windows au iMac. So kwa sababu mimi natumia Windows, utachagua kitu kama hicho. Then utaenda kusearch au kuchagua design ambayo unataka. Kwa mfano mimi naweza nikasema tutumie design hii. So ukifungua hii design ni very simple sana kuicustomize. Ikishafunguka hapo, na hii ni pro pia, kwa uzingatia kwamba kama hujalipia pro ni ngumu kuweza kuipata. So utakuja hapo utasema select. Baada ya kuselect na maisha hapo unaenda kuinput picha au design ambayo unataka iwe ifanywe mockup. So utafungua either kwenye kompyuta yako au kwenye zile ambazo umesha upload. Kwa mfano mimi nitatumia hii YouTube channel yangu, nitaselect alafu nitasema select. So basically tayari moja kwa moja itaenda huku na itakuja kujiupload, boom. So unaweza kaona, so unaweza nika adjust image, unaweza kusema nataka nifanye adjustment ya image, unaweza kai zoom kidogo, ukashusha kidogo ili upate kile kitu ambacho unataka, kisha unasema save. Baada ya kusave basi naonekana hivi. Kwa hiyo unaweza save mockup kwa ajili ya matumizi yako mbalimbali ya baadaye, au kushare kwenye social media kwa ajili ya kupromote channel yako au chochote kile ambacho unataka watu waweze kukipata. So utaipa muda, itaweza kusave na itakupa option baada ya kumaliza hapo kwamba je, unataka kuitumia katika design au unataka kudownload na kuweza kuishare. Basically mimi nataka kudownload, kwa uta click download ili uweze kuisave kwenye device yako, kama ni kwenye simu uweze kushare kwenye social media ambazo unataka. Feature ya tatu ambayo ni interesting ndani ya Canva design ni hyperlink. Hyperlink unaweza ukatengeneza document yoyote ambayo ni ya PDF, ukashare na mtu, wakati anasoma ukampa option ya kubonyeza link ambayo itampeleka moja kwa moja either ni kwenye website, kwenye YouTube channel au kwenye social media au kwenye site yoyote ile ambayo unataka wewe mteja aweze au mtu ambaye unataka asome aweze kufika. Kwa ni very simple na kuitumia. Tunaona hapa namna gani ambavyo inaweza kufanya kazi. So kwa mfano hapa mimi nitafanya kitu kimoja. Nitafungua design ambayo nimeshafanya ndani ya Canva design. So design kama hii hapa. Kwa nitaifungua hii. Yes, kama hii hapa. So hii hapa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhyperlink au kuweka linki kwenye document ya PDF ambapo mtu anaweza akasoma na akabonyeza mara moja na kwenda kujifunza kile kitu ambacho kiko kwenye mtandao, website au YouTube channel na sehemu nyingine. So kwa mfano kwenye hii page hapa. Hii page nimemwambia tazama video yangu yenye hatua hizi 5 kwa vitendo katika channel yangu ya YouTube. Nimeweka hapo channel alafu nikasema bonyeza linki hapa kwenda YouTube. Lakini pia page ya mwisho pia nimesema jifunze zaidi YouTube channel yangu au bonyeza hapa, kwa maana ataenda kwenye YouTube channel. So hii inaweki vipi? Hii document mimi nimeshaisave, kwa maana nimeshaisave tayari kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo nitakachofanya namna ya kutengeneza hii hyperlink sasa, ngoja nikuonyeshe. Hii utakachofanya unakuja kama hapa. Kwa unaweza ukasema labda YouTube. So nataka mtazamaji anapofuatilia hili neno YouTube channel, labda YouTube channel yangu inaitwa Joe Media Group, so naandika hapa. Tapunguza size. Yes, kwa mfano hii nataka mtu badala ya kwenda kuandika kwenye kusearch, mtu mwingine anaweza asipate, nimrahisishie aweze kubonyeza tu link moja kwa moja na kwenda kwenye link. Kwa hiyo nitakachofanya hii nitaiselect text husika afu nitakuja hapa, nitaklik hapa link. So hapa ndo sehemu ambayo ninabonyeza au naweka link yangu ili aweze mtu kuitazama. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ambayo nimehifadhi linki, baada hapo nitakuja hiyo link nitaipaste hapa na unaweza kuona hapa kuna link. So nikishamaliza nitabonyeza enter, kwa hiyo tayari itakuwa imeshakaa hapa. Kwa hiyo hii document sasa nitakavyo export kama PDF, ukienda kuitazama, ngoja nikuonyeshe. Ukienda kuifungua sasa ndipo ambapo utaona option ya wewe kubonyeza sehemu, na unapobonyeza moja kwa moja inakupa option ya wewe kuweza kudownload au kuitumia document hiyo. Kwa hiyo ngoja nifungue hapa uweze kuiona. Hii ni document ambayo mimi nilikuwa nimeshaisave. Kwa mfano hii hapa. Hii yenye hatua 5 za kufanya color. Yes, so nitaenda kwenye page husika, labda mtu amesoma, amefika kwenye page husika, kwa mfano anataka kujifunza zaidi sasa kwenye channel. So atakliki tu hapa. Atakliki hapa. Itamuuliza nini atasema allow, kwa hiyo itafungua moja kwa moja kwenye browser na kumpeleka yeye kuweza kutazama kile kitu ambacho ameambiwa soma zaidi au ile link ambayo ulikusudia uweze kuiona. Kwa hiyo ni very simple, unaweza kaona hapa moja kwa moja nampeleka YouTube, kwenye YouTube channel yangu, na anaweza kuona video zingine nyingi na akaweza kujifunza zaidi kupitia video hiyo. So unaweza kaona tayari mtu anaenda moja kwa moja, anakutana na linki, anajifunza na kuendelea kusoma kile kitu. Lakini kitu kingine ambacho ni interesting ndani ya Canva design ni kwamba Canva design au feature nyingine ya tatu ni kwamba Canva design inakuruhusu wewe kuweza kufanya editing ya PDF. Kitu ambacho ni challenging of course kumwambia mtu hebu naomba hii PDF uiedit, lakini ndani ya Canva ni very simple. Nitakuonyesha. So utakachofanya ili uweze kuexperience namna ya kuedit PDF document, utakuja sehemu ya upload. Kama uone sehemu ya upload hakisho umekuja sehemu ya more, ya more iko selected, afu kisha utasema upload. Baada hapo kuja browse, ukisha browse utaenda moja kwa moja kwenye kompyuta yako ili uweze kuchagua document ya PDF. So hii hapa mimi nitaiselect, baada hapo itakuja huku ita upload. So kama uioni kwa upande wa hapa chini, utakachofanya utakuja sehemu ya project, ukisha select project utaiona document yako ikiwa imesha upload au inaendelea kuupload ambayo ni hii hapa. So ikishamaliza kuupload kama hivyo itafunguka na utaweza kuiona kwa uzuri kabisa icon yake ikiwa inaonekana. So utaikliki au utaifungua hiyo document ya PDF na unaona kabisa hapa ina ni PDF document. So tuone namna gani sasa ambavyo ni very simple kuiedit. So unaweza kaona ukiselect, ukidouble click text, unaweza ukaziedit text zako, ukaandika kitu kingine ambacho unataka, ukaongeza au kupunguza maneno. Lakini pia unaweza kubadilisha picha, unaweza kuedit picha yako very simple. Kama hivi unaweza kufuta chochote, element yoyote ile kama kuifuta. Ukaenda kwenye page ya mwisho kama hii hapo, ukasema labda unataka kubadilisha hii picha. So unaweza kufuta hii, ukaplace picha nyingine kutoka labda kwenye template au kwenye uploads, ili uweze kuona mabadiliko ya namna hiyo. Kwa mfano unaweza kusema labda ile picha haikuwa nzuri, nataka niweke hii. Kwa hiyo utakachofanya utaiplace tu hii picha, itakaa kama hivi. Kwa hiyo ni very simple kuweza kuedit document ya PDF. Kwa ukimaliza kama hapa una save document yako kama PDF, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni very simple. Feature nyingine ni kuremove background ya picha. Kwa hiyo imerahisishwa sana ndani ya Canva design, hautotumia effort kubwa. Kwa hiyo utakachofanya utakuja kwenye sehemu ya home, utakuja hapa kwenye utaselect home, baada hapo utakuja upload ili uweze kuupload picha. Kama uone upload hakikisha kwamba umeselect kwenye hii menu ya more. Kwa hiyo utaklik upload, kisha utasema browse. Utabrowse kwenda kwenye kompyuta yako, utachukua picha kama ni hii, utaselect kisha utasema unaweza kuselect hata mbili. After open zita upload kuingia kwenye project yako au kwenye Canva design. So kimsingi utazipa muda ili ziweze kuupload picha zote. So zimesha zinaendelea kuupload, ziko kwa hapa chini images. So utasubiri ziweze kumaliza kuupload kisha tuone namna ambavyo unaweza kuondoa background kwa kutumia single click ndani ya Canva. Yes, hii imeshamaliza, kwa utakachofanya utaiselect hiyo picha husika. Ukisha select basi itafunguka. Yes, picha ikishafunguka kama hivi, unaweza kuona hapa kuna sehemu imeandikwa remove background. So utakachofanya utaklik hapa. Utaipa muda sasa iweze kuload na kuweza kuanalyze ni sehemu gani background inaishia. Kwa itaweza kuikata kama unavyoona, very professional, imeweza kuikata vizuri kabisa background yako. Then unaweza kusema save au unaweza kusema use in design. So unaweza kuitumia kwenye design yako na ukaendelea zaidi kuifanyia editing na kuweza kuenjoy. So ni within a second inafanya kitu kizuri ambacho ni dope, ambacho kwenye software nyingine labda ungetumia muda mrefu zaidi kuweza kukitoa. So tutaenda kwenye mfano mwingine. Tutatumia picha hii pia tuone, uta select. Baada ya hapo itafunguka. Kidogo leo mtandao naona hauko vizuri, so mtaniwia radhi kidogo, kuna kuchelewa kidogo kwa response. So kishafunguka kama hivi, pia utakuja hapa kwenye background, utasema remove background. So ita take time kidogo, wakati unasubiria unapata kikombe cha kahawa. Then baada ya sekunde ngapi utakuta tayari kila kitu kishakuwa tayari na picha imeweza kuondolewa background. So kama unataka kuitumia kwenye design, boom, kama hivi. Kwa hiyo na imeondoa very smooth, vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kusema using design. So kama unaendelea kufanya designing, kama ni ya poster au ni ya nini, unaitumia picha yako vizuri kabisa na umetumia muda mfupi kabisa kuweza kuiondoa background kwa kutumia Canva design. So hizo ni feature 5 ambazo ni muhimu na ambazo unaweza kuzienjoy unapotumia Canva. Kumbuka kwamba kuna features zingine ambazo ni pro, kwa maana kama una free account unaweza usione au hazitofanya kazi, lakini kuna zingine ni free kabisa ambazo unaweza kuzitumia. Lakini kwa wewe ambao unatamani kujifunza Canva design, nimeshaandaa course ambayo ina mtiririko wa video zaidi ya 20 ambazo zinaweza kukufundisha wewe namna gani ya kutumia Canva design hatua kwa hatua, kutengeneza poster, flyers kwa ajili ya mitandao ya kijamii, kutengeneza brochures, kutengeneza resume, kutengeneza kalenda, kutengeneza business card, kutengeneza vyeti au certificate, kuedit video kwa ajili ya YouTube na social media zingine kwa kutumia effort ndogo kabisa wa kutumia software. Kwa hiyo nimeandaa hatua kwa hatua na nimefundisha kwa lugha ya Kiswahili. So unaweza ukapata nakala yako na uweze kujifunza, uone namna ambavyo inafanya kazi. Bila shaka umeweza kuenjoy kipindi cha siku ya leo na una kitu umeweza kujifunza. Kama ni hivyo basi usahau kubonyeza like katika video hii ili iweze kwenda viral na kuwafikia watu wengi zaidi waweze kujifunza. Lakini subscribe kama hujafanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili kila nikiachia video uwe unapewa taarifa na kuja kujifunza. Nifuatilie Instagram kwa jina la Joe Media Group ili uweze kuenjoy tips pamoja na content mbalimbali ambazo unaziposti huko kila siku. Naitwa Joel Kadaga, creative designer. See you next time.